Musukumo wa kwenda silikali ya kaunti ya Makueni ikuiisye syikalo sya kwosan’ya Mawoni maendeeo kukon’ya muvango wa maendeeo wa the County Fiscal Strategy Paper ula uvaniie kuendeesya wakwambiliilya uyu ukite niuendee kwingîva uni itina wa ngwatanio ingi ya kutetea kisya enenthi ya the People's Assembly kuandika petition ingi kwi muvia wa kinandu yenda syikalo ithi itungwe katika kiwango cha sub-ward kana isiyo. Caleb Talo nutumbanisye reporting. Ngwatanio ya Makueni People Assembly na lotha yungu wa mwavule wa Makueni Civil Society Network yeteta kanata enenthi ni manama ni itekwitha na syikalo ithi katika kiwango cha sub-ward na kitumine kiuu siatwaiwa katika kiwango cha sub-county kwi enenthi ainge mate kwa taivuso ya kumya Mawoni mo. Pepa isu itha yona nina priorities, performance na ceilings ya budget. Kuhuyu unit no geta asani wamo novyo tethia, mwondurato na tuisi fuwe tinanganga. Ito na public participation yu kwa kuma sub-ward level, village council, wardi, ya mbatanyo ngina county level. Lakini ino in department isu ni neki ya public participation siya mbisi katika sub-county. Na yutu asija sub-county situ ni nene mwono vyo. Na nundu ni nene mwono vyo, uwezi nituwa saaniwa, edho kwa angale kanyo, edho nitabahama kuweni ni sub-county. Public participation isu yikitwa baha wate social hall. Na yikitwa baha katika social hall, mundu baha kitese, mundu imbu dhani, mbiti ni, jameni nu kuma kuhuya okeba, kukila te kwenda ni, tuenda public participation isu, undu tuwe sinata hundi wende sirikali ila siya inatuwa wetina, public participation si kwengina sub-ward level, ona sisi katika village level. In fact, public participation is very important. Na kitu mingila kwazi ya public participation ni mweenenthi, with anyone and osiendu ila ikwe kwa katika account development plan. So, yu osiendu isu nisio idetu kwenda account with any asisi ya kuwa liku, na emba ni bato oneka. Idhiki asiendu isu katika metala tala ya mea oela tuikete katika account act. Otawithi ni wa petition ii enenthi ane menda serikali ya account inu yonge lange budget ya kutoa isi ya kisomo cha enenthi. Ila yithi tuwe yiva thi wa muvia wa devolution. Maiwe takana kiki kate thesi ya vanini. Kwikithia kana muvia uyu ni wethwa uitwa isi ya kisomo cha enenthi kuunduani. Undo violate. Lakini ndiko ulio enge is excellence in governor Mutula Kilonzo Jr. Asisi nundo tawania katika people's budget yake. Kiete ati public participation and civic education 13 million. 13 million ni katika sensitization ya ando man ground. Nitu pesa tu ninimu no. Nundo kila department we manager the quarter 1.3 na pendo wa ADP, ni pendo wa CIDP, ni pendo wa budget estimates. Participation yezu yonze yezo kwa 13 million. Kwa unu kuenda kustrengthen devolution na public participation department. Nikenda with the ECM mangoka, ena vina na ena mwana wa wadhi kuwe ngroundi, haka the grassroot, haka sensitize yandu. Nikenda confusion, yino ya madhanguano, nendo ni ADP, nendo ni CIDP, nendo ni County Fiscal Strategy Paper, nendo ni budget estimates. Madhanguazu wadhi mwene ndhi numezi, na nuwa manadhi kunila wa esadhi. Kiki hatu nengo, kile hatu nenga. Tupezo, tumwetu kegwaba kwa civic education, nikana with the mwene ndhi, ni wako atokisomo kila chailite wethi ndeo yumba yumba. Caleb Chalo Mutongoi TV, vilingi wa Mauvo.